Ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele, sema nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii TV47. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake Roda Nyamai, nami jina langu ni Ruga Ival. Hujambo na karibu. Huku siku ya leba ikiadhimishwa kote duniani, wengi hujua kuwa siku hii huwa muhimu mno kwenye kalenda ya wafanyakazi kote duniani, kwa vile wao hupata jukwaa ambapo masuala mbalimbali yanayowahusu huangaziwa. Je, hata baada ya Rais William Ruto kuagiza kuongezwa kwa mishahara kwa wanaopokea mshahara wa chini wa shilingi 1015, je, wafanyakazi wameridhika? Huku siku ya wafanyikazi ikiadhimishwa kote duniani, asubuhi na mapema tunawasili nyumbani kwake Martin Kipto, eneo la Ngong. Martin ni bawabu na amehudumu katika sekta ya ulinzi kama bawabu kwa miaka 20 sasa. Tunampata akiwa tayari kuondoka ili kuhudhuria sherehe za leba katika bustani la Uhuru, lakini kabla ya kuondoka kwake tuliandaa mazungumzo naye kuhusu utendakazi wake kama bawabu. Sisi ndio tunakuanga frontline. Na wakati tuko katika frontline ya hii kazi, unakuta ya kwamba kabla polisi wajakuja, sisi ndio huwa tunakutana na ile moto kamili ya shida ambayo imekuja. Hasa kama ni moto imetokea, sisi ndio tutakuwa kwanza kuuzima, kungangana, kuona ya kwamba watu wamekuwa salama. Martin anatueleza kuwa licha ya kuhudumu kama bawabu kwa miaka 20 sasa, kazi hiyo imeshamiri changamoto si haba. So changamoto ya bawabu ni kazi, ni tuko tunapitia changamoto mingi sana. Pande ingine unafika kule, watu bado wajatambua hii kazi ya kwamba ni profession. Watu wanatuona kama tuko watu wa chini sana, tunadunishwa, lakini ukweli ni kwamba sisi kazi ambayo tunafanya ni kazi muhimu sana. Licha ya changamoto kuwepo, anatueleza kuwa amefanikisha mengi kupitia kazi hiyo, huku akitueleza matarajio yake kutoka kwa serikali baada ya sherehe za leba kukamilika. Mimi ninatarajia kuona ya kwamba mambo ni mawili. Aidha nipate ile 1030 ambayo PISRA ilitangaza, ama nipate nyongeza kutoka kwa general wage ambayo aidha serikali itatangaza siku ya leo. Anapofunga mlango wake na kuondoka ili kuhudhuria sherehe za leba, Martin ana matarajio na matumaini chungu nzima kwamba serikali itakumbuka wafanyakazi walio na mapato ya chini na angalau kuongezewa mishahara. Baada ya sherehe za leba kutamatika na hata Rais William Ruto kuagiza kuongezwa kwa 6% kwa 12% ya sasa kwa wanaopokea mshahara wa chini zaidi wa shilingi 1015, Martin bado hajaridhika na uamuzi huo. Na ile percentage amesema ni kidogo sana, manake ni 6%. 6% ukiongezea, ukiangalia maisha ambayo tunaishi kwa sasa, vitu zimepanda. Bawabu aliongezewa ama general wage iliongezwa karibu miaka 5 iliyopita, na hadi sasa hakuna kitu imeongezeka, maisha imekuwa juu. Kulingana na Martin Kipto ambaye amehudumu kwa miaka 20 kama mlinzi wa kibinafsi, sasa anatoa wito kwa serikali kuwekeza zaidi katika sekta ya ulinzi na serikali pia kuangazia maslahi yao ya kibinafsi. Nelson Mwereza, TV47.